Jina langu ni Masi, Mama Boye. Nina swali Bwana James. Bwanangu amekuwa kimeza madawa lakini hajapata nafuu. Tafadhali naomba unisaidie. Pole sana. Tafadhali tulia. Bwana hajapona. Boye alimeza madawa kwa siku mbili au tatu tu badala ya wiki moja kulingana na maagizo ya daktari. Sasa ana pneumonia na dawa haisaidii tena. Amezidi kuwa mgonjwa. Haya yote yanatokana na usugu. Kwa sababu bakteria ilijifunza kuishinda dawa aliyokuwa anameza. Kuna vitu vingi vinavyochangia usugu kwa dawa. Nitavitaja sahihi. Ya kwanza, kumeza dawa za kuua vijasumu bila kupewa maagizo kutoka kwa mhudumu wa afya. Ya pili, kutomaliza dawa uliopewa kutibu ugonjwa husika, kununua dawa zisizofaa toka barabarani au soko. Nne, kutoshughulika na mazingira safi nyumbani. Na tano, kutonawa mikono vyema. Hey, mnasikia nyinyi kweli? Tumekuwa tukifanya makosa mengi sana. Jamani, hata mume wangu ajui nini maana ya usugu. Nitamwarifu. Mama Boi. Mwanako hajambo? Pumua kwake kulionekana nafuu baada ya kumpa ile dawa ya kuzuia bakteria. Lakini sasa anaugua tena. Sijui Daktari Andrea aliniandikia nini jinsi nitakavyompatia Papa Mpoi madawa. Pole sana. Naomba Boi apate nafuu. Haki wewe Mama Boi. Kwani hujui kusoma? Haipasi ukanunue dawa kama hujaelezewa jinsi ya kutumia. Je, walimfanyia uchunguzi wowote kujua anaugua nini? Haufai umpe Boi dawa ya bakteria kama ana homa. Homa husababishwa na virusi wala sio bakteria. Madawa unayompa hayatamsaidia kupata nafuu. Nimekusikia Mama Grace. Nitarudi kwa Daktari Andrea anielekeze vizuri kisha nipewe dawa bora. Haya, kwa heri. Nitapitia famasia ya Daktari Andreas. Mama Boi, nitawatembelea jioni. Kwa herini. Kaka, nimesikia ya kwamba unauza dawa bila kuwaelezea vizuri wagonjwa jinsi ya kuzitumia. Ah, wewe mama unasumbua sana. Kina mama wana kuja hapa. Havana pesa ya kutusha, na wakati mwingi sina hiyo nafasi. Sasa nitafanyaje? Sitaweza kuhudumia wateja wengi. Kwani unataka nilale ja? Tafadhali fikiria hatima ya jamii yako. Usipowaelezea wagonjwa jinsi kamilifu ya kutumia dawa, hizo dawa zitawafanyia kazi kweli? Bwana Martin, ni biashara gani unayofanya kwa sasa? Ninatengeneza dawa ya maji, zile za ugonjwa wa malaria na magonjwa ya zinaa. Eti nini? Unachofanya ni makosa wewe. Hilo si hoja kwangu, wewe mama. Mimi bora nipate pesa. Basi sina jingine ile kuarifu maafisa wa mamlaka kazi yako haramu wewe. Mama wewe unapenda mzaa sana. Madhara gani yanaweza kutokea kwenye dawa zangu? Unajua nini wewe? Hebu tokomea na uniache niendelee na kazi yangu. Bure kabisa, toka enda. Afisa Mifin, unaona pale ndipo mahali dawa zinapotengenezwa. Tunafunga mahali hapa na kukuweka mbaroni. Unashtakiwa kwa makosa ya kuendesha biashara ya dawa bila leseni. Na kuhatarisha maisha ya binadamu. Nimewasaliti jirani yangu. Usiogope mama, umefanya vyema. Na serikali itakulinda. Utatoa ushahidi mahakamani huyu mhalifu afungwe jela. Fikiria kuhusu maisha uliookoa.